of votes, stealing of election. This year should be the last year that we have had election being stolen. Na mnajua kura ya Raila Amolo Odinga iliibiwa. Hao hii kuibiwa. Siliibiwa. Na mjue huyu Raila. Sisi kama Waluya, mimi ni Mluya asili. Mimi ni Mluya asili. Tumesimama na yeye hii miaka yote yeye amekuwa president. Akitafuta upresident. Hii miaka yote 1997 peke yake ndio Moi, the late Moi, Daniel Moi alimshinda kura kule Western. Hii miaka yote amesimama katika kiti ya president, ameshinda Western yote. Wakati alisimama na Mudavadi, 33 constituencies za Western, Mudavadi alimshinda mbili peke yake. Ile ya Sabatia na ile ya Malava. Zile zingine 31 yeye akashinda. Tukiwa hapa na mnaona Waluya wale wako hapa. Sisi tumeamua kusimama na yeye mpaka mwisho. Porojo iko nyingi lakini sisi tutaendelea kusimama na yeye. Lakini tabu ni nyinyi Wajaluo. Nyinyi Wajaluo mnasaliti baba kwa bedroom yake. Unajua hapa Siaya ndio kwa baba. Afadhali au mtu wa Migori au wa Homabay. Kwa sababu Kisumu na Siaya walikuwa pamoja Central Nyanza. Hii ni bedroom ya baba. Na hii bedroom ya baba ndio tuko na wasaliti watatu. Mnawajua? Mnawajua? Tunataka mwafundishe. Kwa sababu wakati walikuwa wanatafuta kura, nakumbuka tukiwa Nairobi na baba walikuwa saa yote wanakuja kwa ofisi ya baba wanataka ticket. Na saa hii wako wapi? Ati wanaenda state house kutafuta maendeleo. Maendeleo yuko state house? Maendeleo yuko state house? Na mjue wabunge ndio wanatengeneza bajeti katika bunge. So mambo ya maendeleo wanafanyia bunge wenyewe. And Ruto, you cannot spend all your time with MPs every day when there are important issues to be addressed in this country. Ati unanunua bunge, you cannot run a country on tokenism. You must have proper policies to revive the economy of this country. Kibaki did it. In 3 months, the economy of Kenya, when he became president, had been revived. Mambo ya